Jiraga mwathani ni wega maundu ini makwa me mothe jiraga ngai urogochwo gitumi macio naitwo Elizabeth Jerry Deri lakini Deri ni my dad na nimelelewa kwa familia ya watu wa, my father alikuwa na bibi watatu. Kwa hivyo tumelelewa na watoto wengi, wengi sana. My mom ndio alikuwa wa kwanza katika hiyo boma. Wakati wa kulewa tulikuwa tunalewa na mama huyo wa kwanza anatulea kidogo miezi sita. My mom naye anaenda shamba ingine kukaa miezi sita. Ne huyu anakuja kutulea miezi sita, tumelelewa hivyo. So relationship, my wakati huo alikuwa boyfriend. Sasa si alikuwa anakuja shule. Sasa wakati tulionana, kwanza tulionana hivi. My brother, my brother ndio waliendelea kuongea na yeye ndio walikuwa marafiki. Sasa ndio sasa wakaanza tulikuwa tunaenda bugi. Mnajua bugi. Bugi ni hizi dansi za usiku. Tulikuwa tunaenda hata tulikuwa tunatokea kwa dirisha, tunatoka tunaenda bugi. Lakini yule my brother alikuwa mzuri sana. Alikuwa anatuambia tukifanya kehoni hivi, tunakimbia tunarudi nyumbani. Sasa tulionania hapo my brother ndio alikuwa rafiki na huyo kijana my husband. Sasa tukaanza hiyo sasa friendship. Mimi nitasoma. Kuna kitu nafikiria. Eh? Kuna kitu inafikiria. Friday ilikuwa inafika gigo, chigo. Chigo. Atakuja lini? Atakuja lini? Akikuja hivi, hata mwalimu anakuuliza kitu. Kuna kitu nafikiria. Sasa hiyo friendship ikaendelea. Sasa wakati tulipatana na my boyfriend, sasa boyfriend. Yeye ndiye alikuwa the first boyfriend. Sikukuwa naongea na mtu mwingine. Yeye ndiye alikuwa the first one. Sasa tukaendelea. Sasa si nilikuja Nairobi. Na hata hiyo kapicha kalikako hapa kale nilikuja nako. Ukuja Nairobi the first time, the first what? Ndiye alikuwa the first man. Yeye ndiye alikuwa the first man. Sasa kuendelea na my husband, ndio sasa nikapata mimba. Nilipata mimba. Kupata mimba. Nikamwambia sasa nimepata mimba. Sorry. Alisema don't worry. Don't worry. Kuna shida. Kuja tukae. Sasa ndio tukakuja. Sinile ipa inaitwa come we stay. Sasa nikakuja huko. Kukuja huko kwa sababu nilikuwa myang. My father alisema atampeleka high court. Naye my huyo my boyfriend sasa ndio huyo alinioa akasema sijali hata ukinipeleka high court mimi sijali huyu ni wangu. Sasa si tukaendelea na yeye tukaendelea. Kulikuwa 1977 wakati sasa tulikuja huko Nairobi. Sasa niko na mzee sasa tumeoana. Hata unajua hakuna harusi. Nikukuja tu anakuja sasa anaenda home kusema niende na buri yako. Buri anyure egwito. Hiyo ndio hivyo ndio tulikuwa tunasema buri egwito. Buri leo ni mudo. Ni mtu sasa. Sasa si tukaendelea. Kuendelea na maisha kufika 1978. Mzee alikuwa mzuri sana by the way. Alikuwa ananipenda ile wacha tu. Sikapata mtoto wa kwanza.
kupata mtoto wa kwanza, wa pili ndio akapata ugonjwa. Inaitwa diabetes. Lakini hata wakati alipata ugonjwa mimi nilishangaa sana. Nilishangaa sana kwa sababu nilikuwa nafikiria hiyo huyo ugonjwa. Walikuwa nasema ikimawe kinakuaga wapi kwa tubu. Kutoka kumwangalia hospitali. Na mimi usiamini nilishindwa na kwetu huko kule naka. Ule mama tulikuwa na yeye ndio akaenda nikamuuliza gai tukiwa hapa kwetu ni wapi? Akaniuliza ai ni nini? Kwani umekuaje? Nikamwambia mimi sijui kwetu. Na unajua ni kwa sababu ya hiyo kitu vile ilinishika about my husband. Sasa tukaendelea tukaenda hospitali alilazwa. Kwenda hospitali nikapatio sindano kavundishwa roko uko mudhesha sindano. Imagine bibi wa miaka mbili sasa mwaka wa pili unaanza mashindano. Nimemduga sindano nikamduga akagojeka lakini hakukua vile. By the way, diabetes it is a silent killer. Diabetes ni silent killer kwa sababu tulienda tukafundishwa chakula na mimi chakula. Sasa nikakuwa najua hii chakula, nitampatia hii chakula, sitampatia chakula ile haiwezekani. Ndio alikaa kabisa, alikaa hata hakukua nagojeka. Lakini maisha ilikuwa mzuri sana. Ubaya ule tu ilikuwa mzee hataki nifanye kazi. Mzee hataki nifanye kazi hata kidogo. Alikuwa anapenda watoto wake sana, ananipenda sana. Ubaya alikuwa ananiambia nivae tukuo tumini. Alikuwa ananiambia jikire tumini, tukuo tukinyete haka. Mbira, mzee yangu hapana. Hapana, nataka uvae kama bia pana. Ta kama Samiri inakuambia, Samiri yangu haitaki. Mzee alikuwa ananitegeneza. Guo nilikuwa navaa za kutoka ngambo. Viatu, guo, sinamashi, nini. Nikuwa navaa chochote. Chakula alikuwa natupatia everything. Everything anatuangalia vizuri sana. Ubaya ule alikuwa, hataki nitoke. Hataki niweke kazi. Hataki nifanye nini. Nikamuuliza mzee, kaede dorume madura geha nyumba. Anambia kuna pacha kaa kwa nyumba. Sasa hakuwa nataka nifanye kazi. Sasa nikaendelea tu, sasa nikaona hiyo washa tu nifanye nini, nikae vile anataka. Lakini wakati aligojeka, nilifanya sasa nilijiforce kufanya something. Nikaanza kufanya tu kazi. Hawezi angalia hiyo kazi yangu. Nasema ni kazi ya wana. Ni wana do raruta. Hii ni kazi ya wana. Mimi nikajiforce kufanya. Lakini unaona hata kufanya. Anakuja tu, yeah, tu pesa tote tule nafanya. Namuuliza sasa, si unachukua ya gari, sasa unasema, sifanye kazi. Unaona sifanye kazi, lakini si kufanya for long. Sasa kwa sababu ni wakati ule aligojeka niliona, washa at least niweke ka something hapa. Kwa sababu naona sasa vile tunatabika. Wakati wake wa kazi, alifanya mzuri sana. Laki wakaendelea. Sasa, wakati waliendelea na kazi, kulifika 1970, kulikuwa 88, wakafutwa kazi. 98 ndio kulikuwa na mgomo wa bank. Karababu alikuwa anafanya National Bank. Wakati walifutwa kazi wakaambiwa sasa wote kwa sababu ya mgomo wamefutwa. Si waliambiwa waingie upya. Sasa kuingia upya mzee anaweza? Hawezi. Alikuwa hata amepotea macho. Imagine alikuwa tu hata hanioni. Anaona tu kitu kidogo. Ugonjwa diabetes ni baya sana. Alikuwa tu anaona kitu kibaya sana, kidogo sana. Sasa wakati alifutwa kazi, tukakaa sasa hapa. Hakuna kazi. Hakuna nini, hakuna dururu. Siwanze kufanya tu something. Yo nilianza huyo tuto tukasi. Anza kidogo. Lakini, akaniambia hakuna kazi inafanya. Oikare haha udugagirele udogo siyekudu. Sasa hakuna kazi inafanya. Uko hapa, ni mgojwa, hakuna kitu naezafanya. Hata mtoto wangu usudio nikuwa na edu.
tuwezio wakigula ido. Enda ukanunuwe tufitu. Vile mabo mzee hawezi taka uende ufanye, ukafanya anything wakati huo. Sasa jidia shukaederea, si wakati ikafika, kagojeka, akaenda hospitali, akagojeka, akafanywa madialysis, akalazwa hospitali. Wakati alikuwa hospitali, akaniambia, mimi nataka kutoka hiyo hospitali, kwa sababu hawa manasi wananigushia chakula, mimi nitarudi nyumbani. Ni bebeni, aliniambia ni mbebe ni mrudiche home. Ni bebeni na watoto wani. Kwanza aliniambia, uwe kwasha nikuambia. Guragia, imuguruki wako kakana atariki nyagi muri, atuka niita muguruki. Nambe, ni kuwe nataka kukuruma ni kuje mpaka chini. Ni kuwe nataka kukuruma, mi niende home. Wakati alikuja hapa home, akakaa vizuri, akaniambia, hey, wacha nikae hapa. Mi wacha nikae hapa, sitaenda nini. Lakini alikuwa ananiuliza, hii uojwa tu niambie, kama si uojwa ile ya kedeni. Nikuwa na kataa sana kwa sababu najua brother yake alikufa na hiyo kedeni failure. Nikamwambia, pana, hiyo sio hiyo. Hii ni kuoshwa tu naoshwa damu, ndio asifanye nini. Hii ni kuoshwa tu naoshwa damu. Lakini kuna kitu moja kinanifurahisha. My husband wakati alikuwa mgonjwa sana, aliniambia, watu wameokoka. But you, umeokoka. Kwa vile, umeniangalia vizuri at this time. So, hiyo inanifurahishaga sana. Lakini alikuwa ananiambia, nikikufa. Kisikia kisema kukufa na lia na mwabia unasema kukufa. Tatu na lia na ee hapa. Ati kukufa. Ati utakufa. Na mwabia ukisema utakufa, utakufa. Anasema niobe basi. Tunaoba. Tukali rai. Tuali ragaa amai. Tuali ragai. Tuali ragaa. Tuali izweli. Kulira. Kulira. Kalira. Galira. Kapu. Niki. Uroiga niyo kukua niki. Nani durakua. Mwena afadhali ukae tu ni kuonage. Sasa wakati ikafika, my husband alikufia kwa nyumba. Alitoka hosi, alikufia huku kwa nyumba. Wakana that time akienda kukufa, imagine my husband aliniambia ni nataka kwenda kulala. Nikambeba hivi, nikamvika hivi, nikampeleka bed. Akaniambia, unajua wewe ulemete muno kati negogoranda. Ati utaoa? Yes. Wasana atakuwa akananiambia. Tafuge. Watakuwa na kwa babu wana kataa kunishoshora miguu. Wana kataa. Amwera si nimekuchoshora. Nitaoa. Mzee at that night, alipumusikia kwa nyumba, kwa sababu aliniambia jukeria, nikamukeria. Kumweka chini, nikaona mtu amefanya nini, amekaa hivi, na ametoa ulimi, amefanya hivi. Ikaangalia, nikaona huyu ameenda. Chaza wakati niliona ameenda, niyo nilimfanya hiyo something. Nikamfanya, alafu nikampatia hewa hii. Kaona hapana, ameenda. Kati nikamchika hivi, kaona kweli ameenda. Kuona ameenda, nilikuwa naubwa huku ndani. Nikatoka, nikakimbia, nikaita mtu mwingine hapa nje. Kamwambia, alikuwa anapita hivi, ako na nini pale, nakaa hapa kwa defi hapo. Nikamwambia, naona kama mzee ametuacha. Akaagopa, akaniambia, ndio tukaenda hapa nje, akaniambia wacha tupigapige huku, tukapigapiga kwa niba. Sasa ndio niba walikuja, tukampeleka Kenyatta. Tukimpeleka mochari, asheni nimwambie, ile gari tulikoboa gari. Nienda nikimchuna hivi, kwa niliambia daktari, hajaenda. Nimwambia huyu mzee hajaenda na watu wa diabetes wa kufagi.
akuagi kuna wakati wanaendaga inikoma. So tafadhali daktari. Bala niambia sijui kweka mwabia huyu mzee hajaenda. Ako hai. Bado hajaenda. Kwa nini hajaenda siku hata nini hajaenda? Nikamwambia daktari tunipeleka Kenyatta City mortuary ndio tu private wing. Ndio tulimpeleka huko. Sasa sikuamini. Sikuamini ameenda. Sasa ndio sasa kaka hiyo miezi kampeleka mochari. Ndio sasa akapumzika. Sasa kumpumzika zini kwanza maisha ya sasa ya wito. Maisha ile hamjai, hamjai experience. Maisha gumu zaidi ya widow.